Ngoja ndakupigia tu saa hii saa. Kai! Haya. Ngoja kwanza. Hebu nipe hii. Ngoja. Wewe unajua ni bike gani? Unajua. Wewe unaangalia, unaona hii bike ni bike gani wewe? Unaniongea bike na hii kitu. Ay, hata kuna hata kuambia pole. Ah, kuna pole pole kitu gani? Unajua hii bike ni pesa ngapi wewe? Bue niambie venye unanilipa sasa. Sasa basi nipigie Beta. Nye bebe mugani? Mpigie. Kwani unafikiria naongopa? Unafikiria naweza nunua kitu kama hii nikiongopa watu kama nyinyi? Eh? Hata una adabu. Hebu mpigie na mwambie harakisha. Hello, Bems. Nye bebe. Nataka kunichapa. Kama una adabu na gonga bike ya pesa kama hii. Kuja sasa. Hata Wewe, unajua